Jamani, nimekutana na baba. Baba, shikamo. Marahaba, jambo. Jambo baba. Habari ya kwako? Nzuri. Faza, mimi naomba kujua kati ya Epoo na Tufaa, lipi tamu? Inawezekana nikakujibu hivi. Epoo nimeshalila, Tufaa sijalila kwa sababu kule linapatikana Zanzibar. Lakini siku nitakapolila ndio nitaweza kufananisha. Ila Epoo nimeshalila, ni tamu. Yani baba kaenda strict on the point. Hizo anasema gawali, nimeotea tu kuongea hivyo. Baba akasema kwamba Epoo amewahi kulila. Lakini Tufaa hajawahi kulila, lakini akatupa kwamba linapatikana Zanzibar. Watu wanasema the beautiful island of Africa. Kwa hiyo Zanzibar utakuta Tufaa jamani. Tufaa, kwa hiyo baba kweli Tufaa liko Zanzibar? Tufaa liko Zanzibar na nchi za Kiarabu. Na nchi za Kiarabu? Linapatikana huko. Huko Misri huko ndo kuna Tufaa. Ndio kwenyewe huko aswa. Aki ya Mungu, mimi nilikuwa sijui. Sasa ndio hii, tembea uone. Tembea uone, watch Rasco TV, you hear. Aya bana, babangu asante. Nakushukuru sana. Aya. Nakupenda baba. Kuliko unavyojua.